Idadi ya walioaga dunia kufuatia mkasa wa Huruma imefikia 51. Hii ni baada ya miili miwili zaidi kupatikana usiku wa kuamkia leo. Aidha, wale wasiojulikana waliko wameripotiwa kuwa 28, huku shughuli za uokozi zikielekezwa katika mto Nairobi katika muda wa mwisho wa shughuli hiyo. Shughuli ya uokozi imechukua zaidi ya siku 8 sasa, huku wanaotakiwa kuhama kutoka nyumba zinazopakana na jumba la mkasa wakiendelea kulalamikia mpangilio duni wa shughuli hiyo.